Jamani, kuna watu weusi jamani. Ama kweli ule weusi sijawahi kuona. Mtu mweusi mwanadamu kama kikombe cha kahawa, mweusi kama kahawa. Kumbe namuona yule dada, nimeona meno. Sasa mimi nataka tujaze ulimwengu. Tujaze dunia. Basi tutabwaga baadhi dunia ijayo. Sina maana hiyo. Kumbe mwathirika. Soma neno yangu, mimi alinikaa kwenye hiba. Upige pamba uje. Kwa hiyo nikishapiga pamba, wewe kama mwanamke utanikubalia? Boda hivyo. Mnaambia pige pamba, na mimi napiga pamba hiyo. Tafuta sababu sasa. Kitimpimika sasa, una vita kuna ile.